man kanat dunya hammuhu, yule ambaye anashughulishwa na dunia anakosa raha, anakosa usingizi, anaharibu mahusiano na watu kwa sababu ya dunia. Jaala Allahu faqrahu baina ainaihi, Mwenyezi Mungu atajalia umaskini wake katika macho yake mawili. Wao unaweza kumuona tajiri anamiliki kila kitu, lakini yeye akiangalia hivi anaona hamiliki, bado anahitaji halali usingizi, sababu kuna mwingine kaongeza kitu, nataka na mimi niongeze. Wao unamuona anaishi maisha ya raha, lakini Allah amejalia macho yake yamejaa umaskini, haoni zaidi ya kile. Umaskini wake upo katika macho yake, na watakaokuja karibu yake watakuja kwa ajili ya maslahi, si kwa ajili ya urafiki, mapenzi, la watamkimbia. Na hakitamuijia kitu kutoka duniani katika dunia hiyo anayotafuta, illa ma qudira lahu, kwa kile alichokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu yangu Muislamu ambaye huna raha katika maisha kwa sababu ya dunia, jielewe upo katika hatari kubwa sana, kwa sababu bado hujaelewa falsafa ya dini yako ya Uislamu, kwamba dunia ni nini na akhira ni nini na unatakiwa uishi vipi katika dunia hii. Leo wengi wetu tunakosa furaha katika maisha kwa sababu ya kutoridhika na kile ambacho Allah ametukadiria na kutamani kile ambacho watu wengine wamepewa. Kufananisha maisha yako na maisha ya watu wengine, kosa kubwa sana. Leo maofisini huko tunaulizana mshahara, anapokea shilingi ngapi bwana? Hayo anapokea milioni 1.5 bwana. Sasa yani hapa tunaonea watu hapo. Unatafuta kujua watu wenzako wanapokea nini, wanafanya nini, wanamiliki nini, wanapata nini. Yaani unataka kujifananisha na wengine tu. Huwezi kuwa na raha hata siku moja. Hutoridhika hata siku moja kwa sababu ya kujifananisha na maisha ya watu. Hilo ni tatizo kubwa ambalo wengi wetu tunalo katika maisha ya dunia. Mwenyezi Mungu anatambia, wala tatamanna wala msitamani kile ambacho Allah amewafadhilisha baadhi yenu dhidi ya wengine. Usitamani. Hayo ni maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huna haja ya kufuatilia mambo ya watu wengine, wanaishije, wanamiliki nini, mishahara yao kiasi gani, wanafanyaje biashara zao. Itakuumiza. Wewe fanya ya kwako. Allah amewafadhilisha na wewe atakufadhilisha, na una neema kubwa tu ambazo uzifahamu. Ishi kwa raha katika maisha yako, lakini ukitaka ujifananishe na kila mtu hutoishi kwa raha. Hii ni Radio Kibla Tene FM, sauti ya hekima.